Wetu wapewe sifa. Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Ninakuja mara tena kuja kukukumbushia wewe unayenisikiliza kwamba neno la Mungu kabla alijaja kwako, kuna watu walipoteza maisha, lilipiganiwa, watu walikubali kufa, watu walikubali kuteswa, watu walichinjwa, watu walionewa, ili kwamba neno la Mungu lipenye kwa ajili yako na mimi. Wakati mitume walikuwa wanahubiri injili ya Kristo, wakuu na Mafarisayo pamoja na Masadukayo waliwakamata wakawafunga gerezani kwa sababu ya wivu. Kwa sababu ya wivu au watu walifungwa. Unaona, mambo kama yanaandikwa, watu wanachukuliaga ni ya kawaida. Lakini wewe, yakitokea katika maisha ya leo, utaelewa uzito wa haya mambo jinsi yalivyokuwa. Ndio kwa maana usichezi na neno la Mungu, usichezi na wokovu. Na wakati unajua kuna watu walikubali kupoteza, waliteswa, walivuja damu, wengine walifungwa, wengine wakauawa, kwa sababu tu ya mimi na wewe tuingie katika neema ya Kristo, ili tumwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo ndugu yangu, ndo kwa maana ninakuhubiri mama, baba, tusiwe tunacheza na wokovu. Ukiona unaanguka, ukiona umerudi nyuma, usiwe mzembe wa kujitahidi kusimama, usiwe mzembe wa kukataa kusimama. Simama, kwa sababu kuna watu walikufa, walimwaga damu. Kristo alimwaga damu kwa ajili yako. Acha nikusomee. Akaondoka kuhani mkuu na wote waliokuwa pamoja naye. Hao ndio walio wa madhehebu ya Masadukayo, wamejaa wivu. Wakawakamata mitume, wakawaweka ndani ya gereza. Hawa walifungwa gerezani baada ya kuhubiri habari za Kristo na kutenda miujiza. Wale watu wakuu waliona wivu, balungwa bongwa, wakawafunga gerezani, wakawakamata, wakawapiga, wakawafunga gerezani. Lakini malaika wa Bwana, sikiliza huu mstari, lakini malaika wa Bwana akafungua milango ya gereza usiku, akawatoa. Unasikia? Kwa nini? Kwa sababu watu wengi, ukiokoka uwe na agenda. Ukiokoka usibaki hivi tu kimya kimya, chini chini, unaenda kanisani unarudi, mara moja unarudi. Agenda yako ya wewe kuokoka ni nini? Mungu alikuokoa ili kwamba watu wengine wapate wokovu kupitia wewe. Unaweza ukawa una karama ya kufundisha ama ya kuhubiri, lakini ukahubiri kupitia vipawa vya Mungu. Mungu anaweza akakutumia wewe kwa njia ya utabiri, kwa njia ya mafunuo, kwa njia ya maono, kuwasaidia watu na kuwaonya watu ili waokoke. Mungu anaweza akakutumia wewe kijana kwa njia ya mahubiri na kufundisha neno la Mungu ili kwamba watu waokoke. Agenda yako ni nini baada ya wewe kuokoka? Uko na agenda gani? Hao watu walikuwa na agenda ya kutangaza jina la Kristo katika mji mzima. Ndio kwa maana malaika alivyoona watu wanafungwa, malaika akaja akawafungua. Sikiliza maneno ya malaika alivyowaambia. Aliwaambia nini? Malaika akawaambia, lakini malaika wa Bwana akafungua milango ya gereza usiku, akawatoa, akasema, nendeni mkasimame hekaluni, mkawaambie watu maneno yote ya uzima huu. Sikiliza, malaika anawatuma tena hekaluni, na kule hekaluni ndo kuna wale wakubwa, ndo kuna wale watu ambao wanawapiga, na viongozi wa lile hekalu, wakuu wa Mafarisayo, ndo walikuwa wanaongoza yale mahekalu. Ina maana tena ni kama vile ukielewa kwa tathmini tu ya kibinadamu kwa haraka haraka, ni kama tena malaika anawapeleka katika kifo. Ukiokokaga, Mungu atakupitisha katika sehemu za bonde la mauti ili tu angalau watu wa nchi yako waokoke. Agenda ya Mungu ni wewe upeleke neno lake, watu waokoke. Una agenda gani baada ya wewe kuokoka? Ama unakwenda tu kuimba kwaya kisha unarudi? Agenda yako ni nini?
nendeni. Malaika akawaambia, akawatoa nje, akawaambia, nendeni mkasimame hekaluni, mkawaambie watu maneno yote ya uzima huo. Malaika anawatuma kule kule kwenye kifo, waende wahubiri habari za Kristo ili watu wapate uzima. Kwa nini malaika anasema mkawaambie maneno ya uzima huu? Kwa sababu neno la Kristo, kwa sababu Kristo ni uzima. Watu wanapohubiriwa habari za Kristo, wanapoambiwa waache dhambi, wanaletewa uzima. Unapokuwa unakataa kutubu, unapokuwa unakataa kumwamini Kristo, unapokuwa unakataa kuwa mfuasi wa Kristo, maana unapohubiriwa kuacha dhambi, lakini unakataa dhambi na unamkataa Kristo, wewe unakataa uzima, unakataa maneno ya uzima. Malaika akawatuma akawaambia, nendeni mkahubiri maneno haya, nendeni hekaluni, mkasimame hekaluni, sehemu ambapo kuna Mafarisayo, Masadukayo, mkawaambie watu maneno yote ya uzima huu. Nao waliposikia wakaenda alfajiri hekaluni, wakaanza kufundisha. Hao watu walikuwa na agenda. Wanaona malaika, wanaona mafunuo, wanaona maono, wanafunuliwa vitu, lakini agenda yao ilikuwa ni kuambia watu habari za Kristo. Wakaamka asubuhi alfajiri, wakaenda hekaluni. Hawakujali watauawa, hawakujali watapigwa, wao walikwenda. Sikiliza hiki kisa. Walipokuwa pale hekaluni wakiwa wakifundisha neno la Kristo, watu wazee, makuhani wakaanza kuwatafuta. Wakasema, hawa watu tuliwafunga gerezani wako wapi? Wakatuma watu kule kwenda kuangalia, wakakuta walinzi wanasimama, lakini wao hawapo, wameshaondoka. Wakaanza ulizana, jambo hili ni jambo gani? Mbona walinzi wapo hapa? Walinzi wapo hapa, hao watu wamekwenda wapi? Akaja mtu akawaambia, pana, wale watu wanafundisha neno la Kristo. Mtu mmoja akaja akawapasha habari ya kwamba watu wale mliowaweka gerezani wako ndani ya hekalu, wamesimama wakiwafundisha watu. Ndipo yule jemedari akafanya nini? Akaenda pamoja na watumishi akawaleta, lakini si kwa nguvu, kwa maana waliogopa watu wasije wakawapiga mawe, kwa sababu walikuwa na ajenda ya Mungu, na kwa sababu Mungu alikuwa pamoja nao, walishindwa kuwakamata wanafunzi na kuwapiga, kwa sababu waliogopa watu wanatuzidi sheria. Kama ni miujiza wanatenda na watu wanawakubali, wanawapenda, tukiwapiga watu sisi tutapigwa mawe. Hata tuwalete polepole kama mabosi. Wakawaleta kama mabosi, wakawaingiza barazani pale. Yule mkuu akasema, kuhani mkuu akawauliza akisema, je, hatukuamuru ninyi kwa nguvu msifundishe kwa jina hili? Ninyi tazameni, mmeijaza Yerusalemu mafundisho yenu, mnataka kuileta damu ya mtu yule juu yetu. Anasema damu ya Yesu Kristo mnataka kutuletea. Ninyi mnafundisha Yerusalemu kwamba sisi ndo tumemuua Yesu Kristo. Kwa nini mnataka watu wote wa Yerusalemu wajue kwamba sisi ndo tumemuua Yesu? Amuone kama mnataka kuleta damu ya Yesu juu yetu. Muache kufundisha juu ya hilo jina. Kumbe agenda yao watu ilikuwa ni kupeleka habari ili watu wa kwao, Waisraeli wanaoishi pale Yerusalemu, waokoke, wapate wokovu. Wewe ulipookoka, agenda yako ni nini? Unajazwa, unatabiri, unaimba kwaya, wewe ni mwalimu. Agenda yako ni nini? Agenda yako ni watu uambie habari za Kristo waokoke? Agenda yako ni nini? Ukiwa mtu wa agenda na ukiwa na mawazo ya mbele kwa ajili ya watu wengine wamjue Mungu, siku zote Mungu anakuleteaga vitu vikubwa. Ndio kwa maana neno la Mungu linasema kwamba niite nami nitakuitika, nami nitakuonesha mambo makubwa, makuu ya ajabu usiyoyajua, mambo ya siri. Ukitaka uanze kuona mambo ya Mungu kwa ukubwa, mafunuo, malaika wanasema na wewe, pangia agenda, uwe na agenda. Baada wewe kuokoka, agenda yako ni nini? Unahitaji watu waokoke? Ama ulitaka tu uokoke tu kwa sababu unaogopa wachawi? Kila mara unaomba, unafanya maombi yako ni kwa sababu ya kuogopa wachawi na kujiombea upone? Ama maombi yako ni kwa sababu upasue anga,
watu waweze kumjua Mungu. Anasema, Mungu, ninyi tazameni mmejaza Yerusalemu mafundisho yenu, na mnataka kuileta damu ya mtu huyu juu yetu. Petro na mitume wakajibu wakasema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Mungu wa baba zetu alimfufua Yesu, ambaye ninyi mlimuua mkimtundika katika mti. Mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na mwokozi, awape Waisraeli toba. Kumbe ajenda ya watu walikuwa wanataka Waisraeli wahubiriwe toba, wamwamini Kristo na wapate toba, wapate msamaha wa dhambi. Na sisi tu mashahidi wa mambo haya, pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wote wanaomtii. Kumbe Roho Mtakatifu sio kwa ajili ya watu fulani, ni kwa ajili ya watu wote wanaomtii Mungu. Roho Mtakatifu si kwa ajili ya watu fulani. Roho Mtakatifu ni kwa ajili yako ukishaokoka. Ndio kwa maana maandiko yanasema ahadi ni kwa ajili yenu na watoto wenu na kwa wale wote watakaoitwa na Bwana ili wamtumikie. Kwa hiyo ahadi ya Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya kila mtu aliyeokoka. Ukiwa na Roho ndani yako na ukiwa na ajenda ya Mungu ndani yako, ya kusaidia watu, ya kuombea watu, ya kuhubiri neno la Mungu, ya kufanya kazi ya Mungu, Roho wa Mungu aliye ndani yako ataanza kukuambia program, ataanza kukufunulia, ataanza kusema na wewe. Kama unaongoza kanisa ukiwa na ajenda ya watu kuokoka, na ukiwa mtakatifu, ukiacha dhambi, ukitubu dhambi zako na unaishi katika maisha ya utakatifu, lazima Roho wa Mungu ataanza kukupatia plani ya huduma yako. Ataanza kukuambia fanya hiki, nenda hapa. Unakuta ukienda ukikwama, malaika wanakutetea. Ukikwama, watumishi wa Mungu wanakutetea. Wengine hata kama ni wapagano wanakupitisha. Tuwe na ajenda. Usiokoki unabaki pale tu. Wengi wanaokoka, wanakwaya wengi. Unaokoka, wanabaki kuimba tu. Ajenda yako ni nini? Vijana wengi wanaokoka, wanabaki kwenda kanisani, wanarudi, wakishamaliza wanaenda kwenye mpira. Wanabaki wanakwenda kanisani, wanarudi, wakishamaliza wanaenda kwenye TikTok. Wengine wanakwenda kwenye umalaya huko. Unaokoka, unakwenda kanisani, ukisharudi wewe unabaki tu unaenda kwenye viselemba vingine. Hapana, unahitaji kuwa na ajenda katika mambo ya Mungu. Ili Mungu akutumikishe, unahitaji kuwa na vision. Unahitaji kuwa na plan, agenda katika kazi ya Mungu. Mkristo akikosa plan ya kazi ya Mungu, anafungia vitu vingi sana. Anakuwa ni selfish. Baada ya yeye kuokoka, anaishi tu maisha ya utakatifu, hatendi dhambi, anaishia hapo. Hiyo ni sawa, lakini lazima uwe na agenda huko mbele ya kusaidia watu. Kama wewe ni mwanamke, unaweka agenda. Uko na agenda gani? Una agenda kusaidia mabinti? Una agenda kusaidia wamama wenzako? Una agenda wa kuwarudisha wamama wenzako? Ya kuwarudisha watu wote walioishi katika dhambi? Agenda yako ni nini? Kanisa linakosa nabii. Kwa nini usitamani karama ya nabii? Kanisa linakaa miaka lisikii sauti ya Mungu. Kwa nini usimsii Mungu na usiwe na agenda kumwambia Mungu hapana? Tunahitaji, naomba unitumie. Nipatie kinywa cha kiroho. Niwe kinywa chako. Sina karama ya unabii. Bwana, nishushie karama hizo. Ili kwamba useme nami ili taifa langu liokoke. Sema nami ili vijana waokoke. Sema nami ili mabinti, wanawake waokoke. Lakini wewe unakwenda kanisani, unarudi tu, hauna agenda yoyote. Binti na wewe, mwanaume na wewe kijana, msii Mungu. Mwambie Mungu panga. Mwambie Mungu plan. Nimeshaokoka. Umeshaniokoa, nimeshabatizwa. Kweli ninaimba kwaya, lakini nataka niende mbele. Nataka agenda yako weka ndani yangu. Nitumie Baba. Nitumie kuhubiri Injili. Nitumie kuwahubiri vijana. Nitumie kuwahubiri mabinti. Nitumie kuwahubiri wanadamu. Nitume katika kazi yako. Nitume katika huduma yako. Unakuwa na agenda kwa ajili ya kazi ya Mungu. Usibaki umesimama. Usibaki umesimama.
Kama unashindwa, piga magoti, anza kuombea watumishi wa Mungu kupitia pesa zako. Wape kazi ya Mungu, tupa. Peleka pesa zako kwa watumishi, iendeshe kazi ya Mungu. Peleka pesa zako kanisani, iendeshe kazi ya Mungu. Na wewe huku unaumia na magoti. Ukisha kuwa mtu wa maombi, wa magoti, unamuuliza Mungu, unamwambia Mungu, kazi yangu ni nini kanisani? Kweli ninaimba kwaya, lakini kazi yangu ni nini? Mungu atakwambia, wewe unafanya hivi, wewe unafanya hivi. Watu wanakosa ajenda ndani ya kanisa. Watu wanaishi kanisani, wanakwenda kanisani, wanarudi, wanaomba mpaka tena siku ya Mungu ingine. Wanakwenda kanisani, wanarudi, wanaomba tena, wanaanza kutafuta mpaka siku ya Mungu ingine. Hapana, lazima uwe na ajenda na kazi ya Mungu. Utaona mambo mazito. Mungu atakuonesha mambo makubwa. Binti unayenisikiliza, usibaki hivyo ulivyo. Usiwe baridi, usilale. Inuka, uamke, uangaze. Kupitia wewe binti, uache legacy kwamba watu waliokoka kupitia mimi. Mungu akutumie kwa karama ya unabii. Mungu akutumie kwa karama ya kuona, ya kupambanua, ya kusaidia watumishi, ya kusaidia wachungaji. Wanaposhindwa, maombi yako yanapenya kusaidia kazi ya Mungu inasonga mbele. Lakini hayo yote utayapata ukiacha dhambi zako, ukitubu dhambi zako, ukiishi maisha matakatifu, ukiwasaidia watu wengine, ukiishi kwa upendo, ukiondoa dharau, ukiondoa uzinzi, ukiondoa usharati, ukitubu dhambi yako, huku unamwamini Kristo, yote utayapata hayo. Lakini ukikosa kufanya haya, ukikosa kuwa na utakatifu, hata utoe sadaka, unajikuta unampoteza Mungu. Mungu atusaidie.